Naibu wa Rais DP Rigathi Gachagua apokea habari zisizo za kawaida na taarifa za kushtua za kirafiki, huku Raila Odinga na Rais William Samoei Ruto wakionekana malifiche fulani wakipeana mkono leo hii, mtazamaji wetu. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, jambo na karibu ni kufahamisha ni kuarifu yaliyojiri, lakini kikubwa zaidi na kuomba uzidi kusubscribe. Mwana wa Mau Mau na naibu wa Rais DP Rigathi Gachagua huenda akakumbwa na msukosuko wa kisiasa kufuatia mlo wa jioni wa Ikulu uliotarajiwa na mkuu wa nchi Rais William Samoei Ruto na Mfalme Charles wa pili ama Charles wa tatu hapo jana. Kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amezua utata mtandaoni baada ya picha yake akiongea na Mfalme Charles wa tatu kwenye karamu ya Ikulu kutokea. Kisa hicho kinakisiwa, mtazamaji wetu, kutokea dakika chache tu baada ya Raila Amolo Odinga kupeana mkono na Rais William Samoei Ruto. Kulingana na mwanablogger wa serikali ya Kenya Kwanza Bianca, kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga na Rais William Samoei Ruto huenda walisalimiana kwa mikono, jambo ambalo lilifanywa chini ya maji. Bianca, ukweli usemwe, ukiondoa magamba kwenye macho yako utaona wazi kulikuwa na kupeana mkono laini kati ya Rais William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Ni lazima iwe imefanywa kikamilifu kwa kiwango ambacho wapinzani sasa hivi hawawezi kukitambua. Kama kawaida, muda utaweza kusema na kutambua kile ambacho kinazidi kuonekana kuwa cha kisiri kati ya Rais William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, huku naibu wa Rais Rigathi Gachagua zidi kutengwa. Ndizo taarifa za hivi sasa. Narejea na makala mengine zaidi, lakini nakumbuka zidi kusubscribe.